So nawaomba kwa unyenyekevu ya kwamba tushirikiane. Na nimesema ya kwamba mbali na sisi kushindana kwa kura, si ndio? Nyinyi wananchi mlituamua. Wakupata MCA mlimpatia. Ya kupatiana women rep mlipatiana. Ile ya wabunge mlipatia huyu Wangwe. Lakini huyu Wangwe yako na deni yangu, my friends. Huyu Wangwe, huyu mtu, si mnajua Wangwe ni rafiki yangu? Lakini sasa sijui shetani gani alikuja akakoroga hapo Wangwe ule ameenda. Lakini si unaona vile Mungu anafanya mpango? Sasa mahali alikuwa tumekutana tena. Tumekutana tena, si ndio? Sasa nyinyi watu wanavaholo. Kwa sababu mimi naona nyinyi ndio mnamchochea huyu mtu awachane na mimi. Nataka niwaulize swali. Mnataka mimi nifanye kazi na huyu Wangwe? Tufanye kazi na yeye? Hebu ni wale wanasema tufanye kazi mimi na Wangwe. Ama namna gani? Si ndio? Unajua sisi tulianzisha hii tukiwa pamoja. Tukaanzisha barabara tukiwa pamoja. Wakati Wangwe na wale wengine wamenihepa, wakaenda BBI, rege, madeni, kila kitu ikakwama. Sasa hii ndio tumekuja kuanzisha tena. So tafadhali Wangwe, my friend Emmanuel. Mnasema tuendelee na Wangwe? Tuendelee na Wangwe? Si nyinyi ndio mnaajiri watu? Hii ndio mwenye kuandika kalamu huyu mtu. Sasa nyinyi amri yenu ni gani? Afanya na Hasla? Afanya na mimi huyu jamaa? Bas, amri imetoka. Wananchi wamesema wachana kitendawili, maandamano wachana naye, fujo wachana naye, tukuje tufanye kazi. Tumekubaliana jameni? So otherwise nyinyi vijana, juzi tumeanzisha mambo ya affordable housing hapa Kakamega. Mnanielewa? Na nitarudi hapa tena because tunataka kuanzisha at least between 10 and 20,000 housing units hapa Kakamega. And we need between 20 and 30,000 young people, nyinyi, wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi mko tayari kwa hiyo kibarua? Ama nyinyi wale wa kuchagua jembe? Mko tayari kabisa? Kazi yote ikipatikana mnafyeka? Bas, hiyo kazi tunapanga, na vile vile tumekubaliana tunapanga pia ajira in different other categories so that tuendelee pamoja. So otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa Kakamega. Mimi nimekuwa hapa wiki moja, lakini mimi naona wacha niendelee kukaa. Mpaka munizoee kabisa. Mimi naona mimi naona nyinyi lazima nijizoeze kwenu. Ama namna gani? Mmesimamisha mvua? Mmesimamisha? Kwani nyinyi mko na style hiyo? Na siku ile tunatafutanga mvua, mbona mkuji kutuletea mvua? Na kumbe nyinyi ndio mko na maneno. Nitakuwa natuma Wangwe naambia ile watu mvua, tunataka mvua ndio tuendelee na Kenya. Sawa? So asanteni sana. Wacha nichukue nafasi hii niwashukuru kabisa. Niwaambie mimi nawapenda.